Aletajira imwe ya kuhukia duga mano ili ya shiei umiragia gatagateka dolele ili ili idhagia mahiyo kaunta ini ya Rekipia. Ili mihangira ini ya ili ya shia mahiyo mao. Riwara idhia mahiyo kuma kaunta ini ya Rekipia ni moreteo kweberi ya jira shia kiriu. Ili ya shia ura idhia wa mahiyo na ili ya nekuhadanya kia kiriu. Na ili ya ikaraga kwa hida ila ya teguthuka. Akiari ya hida igogo nari ya kwa ishia gathe makiria maadhuli magana matada tukuma kikiroke mwaginya kiri ya kegeta uduhile waru urele ruwa madhai. Gavana wala ikipi ya dere tumureithi, neoleti ya mwigie kweberi ya uhadu wanyeki ya kiriu. Kiwadhiri kari ya kene kuruga mrela agarama ya urutani wa uhadu wanyeki ino, na ili ya nekiguni harema hiyo mao. Mwereithi oige itemu taratara weyoni okuguna araithia hare kumaruta urea magi hota kureithia degwa na kushoka kushiedia na dhogora wa iguru dhudha wa hida inini. Tunaona mtu ako na ngombe 80, ako na ngombe 100 kwa kweta eka na ndume na anapata faida kubwa. Kwa hivyo tiari tumeanzia, tumekubaliana mpangilio ya vile tutatafuta ujuzi huo wa feedlot. Itana leiri ilikinyitobaru ni muni ni wa Governor John Mwaniki na ulea ule temo igekwe ya dekidia kwa uigimu taratara ini wa kadisi ya NHIF. Zile hospitali ziko katika area hii, tu serikali ya county itaweka bidii na kuhakikishia kwamba hizo hospitali zina wauguzi wa kutosha, zina madawa ya kutosha na pia ziko katika hali inayofaa ili wananchi wa area hii waweze kupata huduma ya serikali. Aridhia ya ni moretio gathigata morutani mege uhadu wanyekino kuona ni ugokoro walikeguni kureugi mawama hiyo mao.